subway station dream, and I want you to be my queen. Tenga kwingi uone mengi. Cho,
ukienda na kujisaidia, ukimaliza haja yako yenyewe tu inajiflash. Sijui ni kama CCTV hiyo ama nini juu. Choo gani yenyewe ni unaenda unajisaidia alafu unaamuka na inajiflash yenyewe. Mimi wakati nyenda kumevaa tu nguo, choo inajiflash. Eh? Inakufua. Mimi nilishtua. Wow. Walai. Nimegomeka tu ile yangu yote. Hasa hata ni. Walai. Niko na furaha ile yangu yote. Siko imagine kama naweza fika hapo. Gai gike gike. Hata acha niringe. Acha niringe. Acha niringe. Acha niringe. Ngai. Hey. Inga mando. Wacha ni ringi. Wonderful. Na kwa simu unaonekana niko na kiuno. Lakini nikitingisha, na kwa simu unaonekana niko na kiuno. You please. Hey, hizi video na kwa huko ni kunoma. Huko ni kunoma. Huko ni video tu. Walai. Hey. I am everywhere. Hebu ingia kwa choi. Even I don't know where I am. I am everywhere. Asa hapa tu sijui tuko wapi. Alipo ni kaje tu msijui. Even I don't know where I am. I am everywhere. Asa ukiruhusu kwa simu. Naingia kwa toilet ninajisaidia inachifulashi yenyewe. Ninaenda mkono ninaweka nini? Maji inatoka yenyewe. Yonke tu inaja. I am everywhere. Hey, choo zenyewe. Kai. Unaweza kulia ndani. Choo zenyewe unaweza kulia ndani. Unaweza kulia ndani yenyewe. Hapo walai, wanako tu hiyo choo bila iko sawa. Ni choo smart sana. Wewe. Niyo choo ya kujiflash yenyewe hii nimenibamba. Hei, alafu na ndege nayo. Hei, hebu twende tuoje tuone hiyo ndege kama imeenda ama hapana. Wewe. Hei, nimefika. Ndege yenyewe bado iko. We. Maisha ni nywe. Maisha ni nywe, maisha landa. Ndege yenyewe ndio hiyo. Kai, na ni kubwa, na huko juu inaonekana kadogo. Hey, guys, this is me, Miriam Teresa and my friend. This is me. Hi, I'm in a new place. Gai, maisha London. What are we doing? Maisha ni. Maisha ni. Maisha ni. Wena kusa. Hey, mwanze, unaweza fika mahali kama hapa. Hey, kwanza hiyo ndege. Siku hiyo. Yaani ndege ni kubwa tu hivyo. Wene, lelelelele. Hey, wow. Yo, tulikuwa tumepanda kiasi. Inataka kuamuka. Acha nione vile inaamuka. I wish nione ndege vile inaamuka iko wallahi. Acha nione, niko nakuja kuiona vile inaamuka, acha nisimame hapo. Hey guys, kumbe si kwa hivi jua. Kumbe mtu anapandanga ndege mbili. Tumepanda ndege moja, alafu mwishowe tumeshukia huku. Sasa kushukia huku tunapanda.
kupanda ndege ingine tena. Na hiyo ndege na saini saa ngapi? Saini saa ngapi? Saini saa 12:27 ya jioni. Sasa ndege yangu itatoka kesho saa ngapi cha nini? Ndege yangu itatoka kesho saa 12 kamili, alafu itafika saa 1:35. Hey, sio rahisi hivyo. This is not easy like what you think. Hey, so I will arrive on tomorrow. I will go on tomorrow. But nimeshafika kitambo sasa. Tutaenda kesho. Wewe. As you see. This is the place. So let me show you. So we will arrive on tomorrow. Hey, watch out. Wow. Oh my goodness, this is not easy like this. Huku hivi ukipata kitu kula, yenye unapatana na hiyo mbele kule. Kula. Yenye unapatana na hiyo mbele kule. Yenye unapatana na hiyo mbele kula, my friend, huku. Usipokula, utabebwa kwa jeneza. Mwishowe na upelekwe kwenye. Yenye unapatana na hiyo mbele kula. Just it. Sawa. Yenye unapatana na hiyo mbele kugia. Huku kula kila kitu. Huku ni kukula. So unafanya kazi, kula. Kula na kuambia kula. Ene napatenda na mbele kula. Mbule. Mutabebo kwa jeneza mwishowe na upeleko kwenye. Kula yenye unapatana nayo mbele, sawa, kula.
Hii ni soda. Unafanya kazi. Alafu ati kukuli. Sauri yako. Kula. Iyo ndio nikuwa tunataka tukuambia watu wangu. Huku kwa watabe nyo ya patana na mbaja ku. Kula. Usipo kula utabebwa kwa jenezo upeleka kwe. Kwe. Fanya kazi kula. Siku zinasonga kusonga. Nyingo huku. Kumi kukula. Ina kwa nita kuambia, msinyone vibaya. Nita kwa mpoto, ufu. Yenye unapatana nayo mbele, ku, kula. Yenye kwa nita kuambia. Unausha vyombo, unausha masafuria. Kula, my friend. Kula unoli. Kula usibebe kwa janenda, kula unenda. Nini sahi nimenona? Ah,